Honorable Susan Mboro, Kiambu County Assembly, nominated from Thika, and I'm glad to be here. Asanteni sana, the leadership of Kiambu County, kwa sababu ni mashida imekuwa mingi sana huku Thika, and I know tutapata suluhisho. Through our able governor, I know he is capable na mambo yatakuwa mazuri. God bless you. Hawa wote mwasikiza kwa makini sana. And my good people of Thika, who I come from Michaili, na watu wengi waiteki madu wako? Hapa, hapa. Kukuti ya lwa kukua mbete mwanga na mwanga kukuki. Mwanga kini? It is good, eh? To work in a harmonious way. Tuseme, kama mimi kufanya biashara, I am the landlord kama hau mesema hapa kwa nini kwa equity. Wako na marunzi zao, amechukua marunzi zao, si ndio? Ah, watu ndio hapa kwa nini space. Nasembe. Na hao watu wa mesema kwa tom up. Mpatie nafasi. Eh? Mpatie nafasi. Sasa ya jioni fanya nini? Look at the data in there. Are all these people? Are you ready? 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 Very easy. There is another issue which has been raised about the licenses. Come on, meet the friend of your side. Yeah, hello. In the area, happy. To the issue, Excellency. Governor. Hawa watu ndio walitupa kazi. Ni kweli? Your government is government of solutions. Hatujakuja kuwafukuza. We want to have order. Ni kweli? Na Your Excellency, hawa watu ni watu wa maana sana. They follow the law. Two cannot go together unless they agree. Kwa hivyo siku ya leo, tumekuja tukubaliane. Tuko tayari tukubaliane. Na hiyo tukubaliane, Your Excellency, allow me to tell them, can you unlearn what was happening in the previous government? Ni kweli? Sisemwe kitu walituambia, Njoro walituambia, wacheni gavana wetu wafanye nini? Gavana, tuko na imani na wewe. Na hawa mahasla, tulisema kazi kazi, pesa mfukoni, automatic. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, alao mi niseme, hawa mahasla wanafanyia kazi huku town, wanaenda wanaishi kule Kiganjo. Kuna shida mingi sana ya maji, across our sub-county. Kwenye kuna maji? Hakuna maji, si ni kweli? Kwa hivyo hata tukimaliza hii shughuli ya biashara, Your Excellency, tunaomba utushughulikie. Na nyinyi wana biashara msikue na wasiwasi. Sisi kule kwa assembly, agenda yoyote ikiletwa ya biashara, be sure Your Excellency, you have our support. Kwa majina, naitwa Kennedy Mwani Kimani, AKA. Kuna hawa watu wanasumbua mahasara. Unakumbuka tukiwaomba kura zenu? Unakumbuka? Kwanza niwarudishie shukrani kwa kunipa kura zenu niwe mtumishi wenu. Jambo la pili, nitazungumzia kuhusu wanabiashara wa Thika Township. Kuna hawa matapeli ambao wanataka kufurusha hawa wanabiashara wadogo wadogo. Kwanza nizungumzie hiyo area. Huyo mtu amewapatia notice at 90 days watoke. Unawezaje kupatia notice watoke shamba ya serikali? Ndio watu wana. Sasa hiyo kwa wale ndio pia tumehere mbona inawadhiri kani. Na ningekuomba bwana gavana, tukitoka hapa, ningekuomba tupitie hapo uone wako kwa roho ni sawa. Na najua ile jambo utasemea pale, na wewe ile baba yetu, hiyo ndio itakuwa faina.
governor. Kuna wengine pia wamenyakua kaburi wana governor. Nimekuomba tukitoka hapa tutembee hiyo area ili pia uzungumze na hao wananchi na uwajue ya kwamba watafanyia kazi hapo. Wacha nirudi sasa kwa biashara ambayo tuko nayo siku ya leo. Nimesikia wanunuzi wa Jamhuri Market. Okulele hau market. Okulele market. Ni kuonyeshana ya kwamba wao wako na manyumba ya kufanyia biashara. Wacha kwenda kwa mbogereti market. Mbogereti market. Kulele hau market. Hao pia wako na manyumba za kufanyia biashara. Siku ya leo tutafute kwanza short term solution ya leo. Hawa watu tafanya libona kawana. Na kwa hivyo najua wote ndiye baba yetu. Ukisema ni hii, ukisema ni ile, ningekuomba wote ni wanabiashara ambao wanafanyia kazi kwa ombi yangu, wenye maduka na wenye mwalio, kwanza tukubaliane wewe ni roho mtu wa kuroho wa hili. Wewe ni mtu kwa roho wa hili? Ah, hii. Wewe ni mwenye roho hiyo. Wewe sio kitweane. Tweane. Na ngombe wa kore kwa mama hapo kimemwa. Na sika naona. Na sikini hapo ikapo umekora na mtu tano. Mimi ningekuomba wasifurushwe lakini waangaliliwe masaa. Muruhusiwe mfanye kazi na masaa ambayo mkubwa wetu gavana atatuambia. Nao pia wenye maduka na watu wape nafasi zao. Nikitabatisha, nataka kuzungumzia kuhusu licenses kwa gavana. Adwaya matiri na licenses. Atine tomo shoka kuri harisense. Yafini kuna gavana nikimalizia. Kuna hii harisense. Ukilipa mwezi huu, ita expire December. Yes. Ayogewe hile kikenda. Tunge kuomba wana gavana. Hizi miezi ziko hapa mbili. Kutuwe hile liye. Kutuwe hile liye. Kuwaneza kulipa January. Sasa ya mwisho kabisa kabisa. Solution tumesema kuanze leo, ningana leo katika hote. Lakini in future bwana gavana, ningana hapa mage na mbolelo market. Ningana mage na mbolelo market. Ningekuomba mashamba tuko mingi sana sana hapa. Bwana gavana, tuwalee hapo. Are you aware of the world? How are you going to handle it? Are you aware of the world? So, you know, give me the competition. Hapo, not me. Kitu ingine kwa na gavana, ni kateles. Wapato na kateles ni kema na gavana. Hawa watu wamezumuliwa sana gavana. Yesu ukitaka kuweka kazi hapa, unatoa elfu mia ngapi? Lebo teke na mwantara. Hiyo ingine, yote ya sababu ya matatu kutoka 2000.
mmepewa masimo bila kufuata sheria. Mimi nimepiga moja simu alikuwa admin akaniambia nifanye vile nataka. Na hiyo reference hiyo barua ya saa hii inatolewa. Hiyo transport umesikia kwa sokoni imepewa na admin wako mmoja na yuko Thika anaandikia watu barua wanaenda task force wanachukua pesa wanampelekea. Hiyo reference tutaangalia kwa sababu we must have order. Hapa namna gani? Ya mwisho ya excellency. Hii mambo ya matatu imepewa kutoka 2000. Mimi na kuomba ipige marufuku. Wakuje upya, wajulikane kwa sababu nimeleta shida mingi. Kusema kweli, hivyo sio imepewa hapa prison kwa gate. Imagine. Si hata watu wa kutoroka jela ni shida. Kwa hivyo hiyo excellency tuangalie. Hiyo kile ya excellency mheshimiwa Tony akasema tafuta tu short term solution eh. Ndio tumeendelea leo hapo. Tuko na vitu mingi hapa. Hiyo sika ndio ndio mingi hapo. Tuangalie mahali tutafanya short term solution na long term. Hapa namna gani?